haja ya moyo wangu Yesu tu. Kama yala tafutavyo maji, zaidi ya udongo mkavu uonavyo kiu kwa tone la maji, ilivyo nafsi yangu nisiposema nawe, ulivyo moyo wangu nisipoushiriki nawe. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Nataka nisame, nisame, nisame kwa pendo lako kuu. Nataka nisame, nisame, nisame kwa pendo lako kuu. Nakuhitaji Yesu, oh, nakuhitaji. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Yesu ni wewe. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Ni wewe. Haja ya moyo wangu Yesu tu. I tell you, oh my, Emma Omonge, nachotaka. Haja moyo wako. Ndugu, nimedhani utanikaribisha hapo pia na vocals kidogo, ujazilie pale harmonies na nini. Ngoja nisikia ni venye sijui kama mic yangu iko umefanya. Mic yako iko on. Ujiongeza bass hata kidogo. Hapo nini soprano tena pale. Mimi naimba zote pale. Yes. Kama kawa. Yes. Msanii yako area. Tuko naye hapa na anacheki pia feedback hapo. Ni kama watu wamemngoja tu sana. Kwanza big shout out to Raquel Rael. Anasema nawapenda sana watangazaji wetu, tune in akiwa side za Umoja. Vida Lovely anasema tune in akiwa Umoja pia. Marion Karoa Ngoya IC akiwa Buru. Alafu sasa kuna huyo bado Vida Lovely anasema I just love Emma Omonge and I was never going to miss this Kesha. Awesome. Just love how she ministers. Wow. Huyo anasema ako locked in bado akiwa hapo side za Umoja, na tukimalizia na Faith Kibet. Anasema as usual. Yes. Na akatuashia fire. Emojis za moto hapa hivi, hakuna baridi hapa. Hakuna baridi. Emma Omonge, karibu sana kwenye studio zetu. Nashukuru sana. DJ Teros amesema huku hawezi uliza sijui niteremke na njia gani, huku ni nyumbani already. Huko ni nyumbani. Ndivyo hivyo. All right, one thing that I understand ni kwamba you are a songwriter, singer, a teacher of the word, na pia kuna mambo mengi ambayo umefanya, na zaidi ya yote pia there is a story behind who you are today. But again, from nachotaka. In fact, wimbo huu ulichangia pakubwa pia mimi kuweza kujua Emma Omonge ni nani. Haja moyo wako. Haja moja ambayo inanipeleka to the book of this is Matthew 6:33 there about ya kwamba seek first the kingdom of God and the rest will fall into place. Haja moyo wako, ulikuwa ni vipi na Mwenyezi Mungu alijibu haja moyo wako? Alisema haja moyo wangu si ati nilikuwa nahitaji, nilikuwa nataka kwake. Ndivyo hivyo. Haja moyo wangu ilikuwa ni kuwa karibu na Yesu. And I feel kama nimeachieve. Kwa naweza kuwa karibu na Yesu because I felt mara nyingi tukitaka tuseme kupe school fee, kesho utataka rent, kesho utataka kitu nyingine, so needs zinaga mwisho. So apart from kile ambacho nataka kwa Yesu, how willing are you kupiana kwake? So nachotaka is more of mimi kujitolea na kujitoa kwake Yesu Kristo. So si kama alikuwa na mahitaji or something, zilikuwa ndio, lakini that is not exactly what I was looking for. I wanted that intimate relationship with God. Yes. Na umuhimu wake ni gani haswa, especially now that looking at the year on how it has been, a lot has happened, and just desiring just to be in his presence. How important is this for a believer? Because kama napenda huo mfano wa kama samaki, kama haiko ndani ya bahari bas kwisha. How important is this? It is very important sababu kumbuka Jesus is a whole package. So the Bible says before you even ask, I already know what you want. Ina maana kwamba the focus ifai kukua juu ya kile ambacho unaweza kupata kutoka kwa Yesu. But the focus should be more of our relationship. Because
chochote kile ambacho kitafaulu ama kitasonga mbele, it is dependent on how big a relationship that you have. If you love a business partner that you do, you know, wondrous things with, or even a life partner, kukiwa na ile chemistry, ile relationship, it works better. So relationship is more of the backbone of anything that will succeed. So issues zinaweza kuwa ziko nyingi kwa maisha, lakini when you have Jesus as your friend, hautasikia ule uzito. David says he surrounds me with songs of deliverance. Kumaanisha kinachokuzunguka ni zile nyimbo za ukombozi. So hata ukipitia kitu, you don't really feel the right effect of that whole thing, because angekuacha Mungu uisikie vile unafaa kuifeel, I think unge survive. So unaona kama mtu mwingine ameresort kukunywa pombe, kwenda suicide, kujidu. Yeah, but sisi tunajiambia as much as leo imekaa vibaya, I'm still hopeful for tomorrow. Kwa nini? Because there's Jesus inside of you, anakuambia hata kama utafaulu kesho, I mean leo, kuna kesho, and then you're not alone. This year, in life too, when you walk alone, life is hard as it is. So do not walk alone, the Bible says. Two cannot walk unless they agree. So tembea na mtu. So mimi niliona nitembee na Yesu. Yeah. All right, awesome. Na pia hata baada ya kusikiza hivyo, to the next song that we are just about to play, again it's another great prayer. Fungua mbingu. Oh my. Hebu tupe tu vokali kidogo tu kabla kuweza kuonjesha pia msikilizaji, as we go back to it, some music kidogo, and then we come back as we talk more, as we continue also just to thank God for all that he has done for us. Fungua mbingu. Fungua mbingu, majibu yapatikane. Fungua mbingu, fungua mbingu, majibu yapatikane. Fungua mbingu. Yeah. All right, there we have it. Kumbuka in the studio with us, to those of us who are streaming live, that is pale penye tuko wapi DJ Terots? Yes, tuko kila mahali actually. Yes, kwa wale wanatu stream live pia pale kwenye pia Truth, yani wanatupata vizuri sana kwa www.truthfm.org. Wanatupata hapo vizuri, yani tuko station zote 96.7, 90.7 pale. Simu ziko on pale, ya BHB ni 0722 174 200, alafu ya Truth FM 0727907907. Wanatupata hapo pia. Ndivyo hivyo. Kwenye WhatsApp pia najua watu bado wako. Tutakuwa tunachukua feedback zao kidogo. Tutakuwa tunachukua pia feedback tu pia pale. Wasemezane pia na msanii hapa. Itakuwa ni vizuri kabisa. Alright, so right about now back some music kidogo, and then when we come back tutakuwa tunaendelea na conversation. This is it ni asubuhi ama tutasema ni wakati gani sasa? Ni asubuhi. Asubuhi Tuko Saturday. Kesho ni Sunday. Sawa, ushasema. Wacha iwe pia ni ombi lako na kwetu sisi ya kwamba Mwenyezi Mungu akapate kufungua mbingu. Stay tuned. This is Kesha na VHB. Hiyo ndio hashtag ambayo tunaitumia asubuhi hii wa leo, na tunasema ni asante kwa kila mmoja aliye nasi hadi kufikia sasa. So right about now, back to music. Naomba nitembee chini ya mbingu iliyofunguka. Naomba ni udumu chini ya uwepo ulioshuka. Naomba mkono wako usitoke kichwani mwangu. Uzito wako thamana kuu kwangu. Naomba nitembee chini ya mbingu iliyofunguka. Naomba ni udumu chini ya uwepo ulioshuka. Naomba mkono wako usitoke kichwani mwangu. Uzito wako thamana kuu kwangu. Fungua mbingu, fungua, majibu yapatikane. Fungua mbingu, fungua mbingu, panguza machozi, majibu yapatikane. Fungua mbingu, fungua, majibu yapatikane. Fungua
tazama mambo mazito yananipiga moyo, nimkimbiliaye amejeruhiwa, nimwombaye nimwitaye ameshushika, ni wewe tu jibu langu, nimkimbiliaye amejeruhiwa, nimwombaye nimwitaye ameshushika, ni wewe tu jibu langu. Uliye na fungua milango yangu, uliye na sikio sikia maombi yangu, nifungulie kwa huruma zako, kiachiliwe kilicho changu, yakuguse machozi yangu, nifungulie. Naomba nitembee chini ya mbingu iliyofunguka, naomba ni udumu chini ya uwepo ulioshuka, naomba mkono wako usitoke kichwani mwangu, uzito wako thamana kuu kwangu, naomba nitembee chini ya mbingu iliyofunguka, naomba ni udumu chini ya uwepo ulioshuka, naomba mkono wako usitoke kichwani mwangu, uzito wako thamana kuu kwangu. Fungua mbingu, fungua, majibu yapatikane. Fungua mbingu, fungua mbingu, panguza machozi, majibu yapatikane. I tell you, Emma Omonge, leo tunazidi kubarikiwa papa hapa on this Kesha na BHB. What a great moment. Yani bado tuko macho, tunazidi kusonga mbele, ama vipi DJ Terrot? Yes, bado tuko macho mpaka saa 10. Ndivyo hivyo. Yes, na tulipromise yani watu that yani lazima ingefanyika. Tumeipigia debe pale. Yes, na kila kitu yani tunashukuru God. Unajua actually bado hii ni Thanksgiving. Ndivyo hivyo. Yes, ya kushukuru God pia pale. Emma ndo huyu amefika, yani amechukua time yake pia. Yes. Leo tuko naye hapa studio. So kila kitu inaenda vizuri pia. Na yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Na wanatupata live wakiwa pande gani? Ama wanatupata live wapi? Kila mahali yani tuko both stations pale, bado tunawakumbusha. Yes. 96.7 BHB pale. Alafu bado tuko 90.7 Truth FM. Yes. Yes, yeah, Truth FM pia pale. Najua watu wangu wa diaspora pale Canada najua ndio saini asubuhi. Hatujui yani. Watu waronga sasa watasema aje pia. Unajua watu waronga. But yani pale pote kwa kustream live pia www.truthfm.org. Yes, na pia pale hivyo kwenye Facebook ni Biblia kusema broadcast, unaingia pale unatupata live and direct. Na tunasema ni asante sana kwenye kwa kila mmoja. Yes. Kwenye YouTube pia pale ukiangalia kwa page yetu ya Truth FM Kenya. Truth FM Kenya pale. Yes. Watu wanatupata pale. Ndivyo hivyo. Tuangalie venye tunapendeza pia. Na ndio umeniambia light zimenimulika zaidi. Tuangalie venye tunapendeza pale. Kabisa. Anyway, back to Emma Omonge.
Fungua mbingu. Napenda mistari ambayo unasema yule naye mtegemea ama unayemuomba kitu, yeye pia na amepungukiwa kwa njia moja au nyingine. Siri ya kumtegemea Mwenyezi Mungu ni gani? Na kwako najua amefungua mbingu kwa njia kadhaa. And labda tu uweze tu kushuhudia tu ni njia gani hizi ambazo Mwenyezi Mungu hata baada ya kuimba wimbo huu na maybe hata kabla ya kuweza kuimba, Mwenyezi Mungu alipata kuingilia kati na akafungua mbingu akakushangaza hata zaidi ya fikra zako. Nitasema hivi, first of all, fungua mbingu ni wimbo ambao niliandika kumsaidia mtu mwingine kuweza kuomba. Because kuna times in life ambayo yani you don't even know how to pray. Manake vitu vimekusonga, mambo yamekugonga left and right, unajiuliza itakuwaje, nitafanyaje. Na najaribu kumtetea mwanadamu kwamba most of the time unataka mtu ashughulike na mambo yako. Yes. Na pengine naye pia amefinyilika. Amefinyika kwa mambo yake. So hawezi kushughulikia unavyohitaji. Unaona wale watu wanasemaga niliwatafuta wakati nilikuwa na shida na hawakunitokelezea. What if hao wengine walikuwa na maisha walishindwa because hii dunia kuna mambo mob. So what is sema ati you know your true friends when you go through. What if your friends also were going through the valley? They needed you to stand with them. So mwisho wa siku I feel it's a very selfish statement mtu kumake. Hawakunitokelezea, hawakunifanyia, hawangeweza. What if angeweza? Umaifikiria kwamba the fact that hata amesikia hiyo problem yako, that is enough enough sign kwamba ako concerned. So ukisema ati hakunishughulika everything, so I'm trying to say mwenye anaweza kuwa namwangalia anisaidie, huenda naye amekuwa amepungukiwa. Kile ambacho ningeona kama ndo like ategemeo, mwisho siku naweza pata pia naye amepungukiwa in one way. So I was just trying to tell somebody, please siku zote inua macho yako zaidi ya wanadamu ama vitu ambavyo unavijua, angalia Yesu Kristo. Bure utakuwa unatembea ukishikia to grudge for no reason. People go through things every single day. So just nikaandika wimbo kuambia tu mtu kama huwezi kuomba, tumia wimbo tu kuomba. Pia mimi kuna wakati sikuwa nawezaga kuomba. Mambo ilikuwa imenisonga sana. Lakini wimbo wa mtu ulikuwa unasaidia kumwambia Mungu, hata I will not say anything. Anavyo tu but that's the desire of my heart. Naomba unisaidie. Yeah. And of course Mungu alifungua milango. I will not lie. From the time of hata si wimbo ilifungua milango. Nachotaka ndio ilifungua milango. Wow. Yeah, nachotaka imeniweka kwa stages like East African stage, national stage ya hii Kenya, na hata sehemu mbali. I think the world watches my songs and courtesy of nachotaka. So nilikuwa naambia tu Mungu, msaidie mtu mwingine, tuombe pamoja, ila si kama nimetosheka. Last week we were talking about contentment and godliness. Tukasema kwamba kuwa contented haimaanishi nimetosheka kama nimefika. No, I am appreciating God mali niko. Nikimwambia natamani kufika pale. Lakini sipuuzi mali hizi yenye amefanya. I give thanks for where I am, hoping to go mali natamani. Lakini unaona mara nyingi tunataka unashinda kulaumu Mungu ni I'm not where I used to be. But then unajua kujua statements ya kimungu. I'm not where I'm supposed to be. But nashukuru I am grateful for where I am. Yes. Nikitamani kufika pale, lakini niko grateful hapa. I think that is a statement ambayo ni ya kimungu. Nashukuru kukua hapa. Mahali niko. Lakini nikiangalia wapi? Mbele zaidi. Mungu ni ukitisha Mungu. I just want to encourage you, shukuru kwanza mali uko. Because ukitaka Mungu akupeleke na hata mali uko ndio hujashukuru. So unakupeleka huko kufanya nini? Hata kushukuru itakuwa ni ngumu. Mtu azibariki mtu mnyana moyo wa shukrani. Give thanks to God at all times because it is good. Yes. Ni kitu tu poa. Si sababu amekuinua amekutendea hajatenda, it is a good thing to do. Alright, well said. And this year tunapoangalia hata kabla tuweze kumbusha our dear listener on how they can stand with us and wazidi kuwa nguzo ama pila. Ningependa kujua this year 2024 despite of all that has happened maybe entirely as a nation, as a church na pia labda kwako binafsi kama Emma Omonge, ni jambo gani hili labda moja ama mbili hivi unaweza sema mimi hakika huenda labda nilikuwa nimetarajia na Mwenyezi Mungu amekuja kwa njia ambayo hata sikuwa nimetarajia, alitenda hili na hili, ama huenda labda hii ndio nilikuwa nimemuomba na hakika alitenda jinsi nilivyokuwa nimetaka na nazidi kumshukuru. Ni mambo gani haya? Nina vitu kadhaa nilikuwa na trust Mungu for. Yes. I ventured into a journey of faith.
na ni important niseme kwamba kuna ukitembea kwa imani pasipo na hekima utaumia kidogo. Okay. As you put your faith to work, make sure you don't lose touch with wisdom. Yeah, because I went through I took a journey of faith. And na feel kama niliingia kabla ya wakati. And that meant I had to be really stretched by God niweze kufikia pale. But on the good side is niliweza kuifikia lakini nilistretchiwa vizuri sana. So the things I trusted God for, I will not mention, but nilikuwa nimetrust Mungu sana. Okay. Na let me tell you, amejibu kwa wakati and even before time. So mimi ndasema yeye amenijibu mapema. So hata kinamba ningojeri 2025 utamwambia God sini sawa tu. Because lazima nijifundishe kutosheka. So ati unataka hapana unateka pause. Unaambia Mungu asante ulitenda. Nitamani I wanted two things but he did one. Ambayo ilikuwa very major kwa imenisumbua akili sana. But no aliitenda. So hata hii nyingine I am willing to wait. Nikamwambia if it takes stretching nikamwambia Mungu anipe tu nichukue commercial break. Nilambe glucose kidogo because manze hiyo stretching inaweza kuwa ingine. But in all these things we give thanks at all times. It's so true. Yes. All right, sasa in you being able also just to go to the studio, do amazing video, pale unaona Gadigadi wanafanya kazi nzuri safi tena kabisa, from the audio pia na other producers, yote najua pia imekugharimu, na the same way pia sisi kama pia wana BHB ili kuweza kufanikisha tuweze kuwa live, kuna mengi pia yanahitajika behind the scenes, and tunapo pia endelea na mkesha huu. Ningependa uweze tukumbusha msikilizaji on how they can still partner with us by being that pillar, waweze kuwa na kama nguzo kwetu, kuwakumbusha tu wazidi kusimama, sababu najua kwako ili kugharimu zaidi ya wewe kuomba, zaidi ya wewe kukesha, kufunga, pia hela ilikuwa inahitajika mahali. Yes. And that is exactly what causes a great ministry also to prosper. We need finances. And just a great reminder maybe kwa huyu msikilizaji ambaye yuko kwa wakati huu, kumkumbusha tu azidi kusimama na sisi kama nguzo, manake pasipo na nguzo pia nyumba haijasimama. Okay, I will say clearly. Yes. Tuongee ukweli mkubwa tu sana. As much as tutakuwa spiritual, kanisa tuongeange juu ya hela sana. We don't talk about money so much. Yet it is needed. True. Unaona kuna waimbaji, kuna mapasta utawahi wasikia leo sababu hawana do ya kuingia studio. Hawana do ya kuja kuleta program zao Biblia usema waweze kufanya. So tukisema tuangalie the other side, tusiongee about money. Ndio mimi unasema kama kungekuwa na bills za studio, angekuwa tu napiga show bure. Lakini for as long as naenda pale kwa Waitara ama kwa Gado nimwambie nifanyie video alafu mimi nianze raba shanda data naambia ukimaliza sisi ndio hii invoice lipa. So we need money. True. To push the gospel. I was speaking the other time and I was saying if we will take over territories we will need a few things. Kitu kikubwa ni resources. Na kanisa ikiwa na resources, unaona njanja ambayo inafanya tuna compromise, tunauza inchi, hatutakuwa nayo kwani tuko na kitu. So it's important that the church would have something. Yes. So please, it's important to support this broadcasting because they will need this thing kuweza ku reach out to people. The gospel is free, but the means to convey it kwa watu ni expensive sana. Kweli. Mimi ndo nitoyo song moja muweze kuona kwa TV. Hapo chini ya maji mimi najua ni pesa ngapi nimetoa, so it's very important. Yes. So tunaweza kukumbusha you can send your offering on paybill number 332550. Paybill number 332550. The account name is 967. The account name is 967. So paybill number 332550. The name is 967. It should bring inafaa kuleta Biblia usema. Biblia usema. Biblia So usema. tafadhali to support his stuff. We just keep the gospel on air. Ndivyo hivyo. Because we need your do. Ndivyo hivyo. So true. So you can either send it to 332550 ama the other side pia DJ Teros ikiwakilishwa pande ya Truth FM. Yes, pale paybill kama venye Emma amesema ni ile 332550. Alafu account tunaweza weka pia 907 ama 967. Yes, yote itatufikia na tuta appreciate. Na before pia tumalize tutakuwa tunabiga pia ni wawili watatu pia hapo because yani tunaona pia zikiingia na tuna appreciate actually kila mtu ambaye pia anazidi kusupport. Ndivyo hivyo. Na mahali imetoka tunasema iendelee kuongezeka.
may the cup overflow. Yes. So tunapomalizia na Hema Omunge na ndiposa tuweze kurejea baadaye tuweze kumaliza na DJ Terots. Ningependa uweze kumalizia na Alami ambayo pia inapendwa na wengi sana. Kweli. Na before you do that, labda tu just nitasema aje, a word of encouragement. Kuna yule ambaye labda anatusikiza, huenda tu labda maneno yanampita tu na anashindwa. Nyinyi mkajua kenye inapitia. Mungu anajua. Just a word of encouragement kwa huyu msikilizaji, whichever burden ambayo uko nayo katika moyo wake, hata kama Mungu anatukumbusha kwamba njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapatia hiyo pumziko ambayo inatoka tu kwake Mwenyezi Mungu peke yake. Just a word of encouragement, and then kwa huyu mmoja Alami tuvuke nyumbani kidogo pale. Wacha niseme hivi. Unajua growing up nilipitia vitu vingi sana. I went through so much, from the loss of my mom and my parents and kuvurukwa, leo naishi huku, rejected, toka rudi, just hiyo mangaiko ya maisha. This week nilikuwa nakaa and I look at the farthest I've come. Nilikuwa naambia Mungu, for the first time nimefeel Mungu ameweza kuinterpret the meaning of the things that I went through. Nilikuwa najiuliza kama maswali, why would you allow vitu kama hivi nifanyikie? Nakwambia hivi msikilizaji, Mungu akimaliza kutafsiri maana ya mapito yako, nakwambia utarepent kwa zile masiku umekuwa ukiteta. Because Mungu alinikubalia nipitie yale yote ndio aweze kuniandaa for because what I'm handling today. I didn't even introduce myself. I am a gospel singer, I'm a songwriter. I am a host of a worship night, Networks Ascend Worship Night. We do it annually. And let me tell you the pressure that comes with it. Na nashangaa vile huo hainipigi. Nikajua kumbe Mungu alikuwa amenitayarisha. Zile vitu vilinipiga mpaka nika get that. So, and the many things that I am handling. The foundations and whatever. Nikajua kumbe Mungu, for the first time I felt ametafsiri maana ya mapito yangu. So mapito yako, go through it with a lot of grace. Usitete. Because Mungu akimaliza kuitafsiri utaelewa ni kwa nini. Nakwambia utatubu mpendo. So don't give up now. And the moment unaona kama kisa kinaendelea kuwa kinene, that is a sign that it's about to dawn. That is the number one sign that is about to dawn. When you feel the labor pangs zinakuwa zaidi, it means you're just about to give birth to something great. So unaweza kuwa una give up on, like ni 2 steps imebaki. So, number 2, funga sikio, usisikilize what the enemy is telling you. The enemy will tell me, Emma, what is the point of even living? So ungetu kwa baro manzugo ngona gari stuishi. It will preach to you. Na unaangalia nyewe, what is so good about my life? Ni nini yuko kwa maisha yangu? Nakwambia hakuna, nobody cares about. Not mtaja kupigia simu the whole day leo. Nobody really cares about you. Fanya hivi. Ruka tu kwa, the enemy will speak to you because anajua your destiny is so great and big. That is when I insist ufanye vitu ambavyo vinaweza kuikatiza. So I'm encouraging you. I am pleading with you by the mercies of God. You cannot give up because you're almost at the dawn break. Uwezi give up sahi. Mungu anajua na Mungu ni Mungu wa kipimo. Number 3, Mungu ni Mungu wa kipimo. Hawezi pea mtoi wa class 5 the same matatizo na mtu wa form 4. So Mungu akikupea hiyo anajua shapima, akajua hii unawezana nayo. Sisi ni wanae, we are the same in his eyes, lakini tuko na kila mtu akona measurement yake. So hiyo yako amekupatia, imagine hizi kukuharibu. Na hizi kukupea class 3 na wewe ni wa class 5. Hawezi. Anajua hii ndio unaweza. So please just persevere and hold on a little more. Mungu anakupenda na sisi tunakupenda, tunakuombea Mungu akusaidie. Amen. Tumalize na Alami. Utupe tu vokali kidogo kisha tuingie kwenye muziki kidogo tu. Tupeleke pale nyumbani sasa. Alami. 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 Pile kamido. Alami. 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 Pile kamido. DJ Teros umelewa hapo, amesema nini? Ama hiyo imeenda ni kama hiyo utaniambia. She's speaking in tongues. Waacha nitakwambia behind the mic. Na maybe tukimalizia Emma pia naweza tuambia pale watu wanampata aje pia kwenye vizuri sana mtandao pia. Kuna ule mtu mwenye amesikiza labda saizi nyimbo zinambariki pia sana, sijui anaweza zipata pia aje pale kwenye YouTube. Ziko YouTube peke yake ama pia ziko huko kwingine? Ziko all, unaona zile digital source zote. Spotify nani ni ziko pale ndani. And of course
unaweza nipata at Emma Omonge across all my social media handles. Twende TikTok, twende everywhere tapatikana. Na place umesikia siko niambie ni wapi, alafu mimi nitaji. Na zote mahali unatuma watu huko active. Very active. Unajua kuna mtu No, anaambia niko active. niko Okay, Facebook Twitter. na ni post huko. Twitter ndo siku hizi inaitwa X. X kidogo, hizo streets sijazielewa fiti, lakini zingine tuko poa. Hizo watu hawajazielewa vizuri, lakini TikTok tuko sawa. Instagram tuko sawa, Facebook tuko sawa, YouTube hata usiseme. Lakini X hapo kuna vile. Tata mtu atusaidie bana. Hizo streets kuna vile. Right. So what we must appreciate. Thank you so much for honoring the invitation, coming through and blessing us with your ministry. Mwenyezi Mungu akuzidishie, and looking forward for such a great moment again with you. Asante. Allow me tunimalizia nayo, lakini tukirejea ndio tutakuwa tunafunga chapter with my DJ Terots, and then of course tukipave way for another power. Our presenter sasa. Mambo bado. Kesha bado inaendelea. Kumbuka hashtag ni Kesha na VHV. Yes. Right about now, allow me tunavuka pande za Nyanza kidogo. Twende kazi. Behind the scenes najaribu kuambia DJ Teros, huu wimbo unamaanisha nini? Umeshaelewa? I worship you. Yes. Tutembee Nyanza. Nyanza pale nishai kuwa hapo Nyanza. Sikujua fish huko ni expensive bana. Kwani uliuziwa samaki pesa ngapi? Ni Nairobi kidogo. Pale samaki ni expensive kuliko nini, na inatoka hapo. Zika wanalipisha kwenda huko kwa mtu kuchukua. Ulikula ndio nilikuwa nakupatia ile story, nikaitisha samaki na soda ile ndogo. Karibu anti, ona huyu. Hapa hakuna soda ndogo bwana. Kumbe watu wanakunywa ile kubwa. Mambo ya pale lakini tu yani, mambo yao. Anyway, tunapoambia pia Emma Omonge kwa heri for now, na ningependa tu just to give you this opportunity just to pray with us and dedicate all the prayer needs ambayo Mwenyezi Mungu anajua, lakini muombe tu nasi tunapomalizia for now before we go into another session. Father, in the name of Jesus Christ, Lord, we thank you, we bless you, we give you glory and honor. We thank you for this privilege, this honor that we can fellowship in your presence, oh God. We thank you for every listener. We thank you for every viewer that has come on board today. Lord, you know the needs that are in their hearts. You know the things that have pressed them down.
Lord, we cast them unto thee, Jehovah, that may we cast our burden unto you because you care for us. Lord, we cast our burdens unto you. We cast their burdens unto you. The Lord God, you come through for them in the ways that only you can. We pray for them that are sick, that Lord God, you're going to give them you're going to heal them by your stripes. We thank you for those that are trusting you for provision. Jehovah God, you're able to supply our needs according to your riches through Christ Jesus. We thank you even for those who are seeking for jobs. Jehovah God, may you open doors for them. They are willing to work and there's no work for them. We pray that, Lord, may you open doors that they be able to find work. We pray for businesses that you'll establish them. Lord, that anybody that works is entitled to a wage. May you enlighten the businesses. May you give them favor, oh God, in the name of Jesus Christ. We cover families, we cover this nation under the blood of Jesus Christ, that God, you are protecting them and watching over them. We dedicate the families to you, we dedicate lives to you, we dedicate our government to you, Lord, that you would take over and be our leader and ruler in the name of Jesus Christ. We love you and we bless you that, Lord, through prayer and thanksgiving, let our request be met unto you. And we thank you, Lord, because by faith we believe that you've heard our prayer, and so shall it be. In the name of Jesus Christ, we give thanks. Amen. Amen, amen. Once again, thank you so much, Emma Omonge. It's always a blessing just to have you on board with us. Anytime tukikuita unatokea, we appreciate that and we can never take it for granted. Amen. So right about now, tuko tayari pia kukaribisha the next presenters ambao pia watachukua usukani. Yes. Na tunawakaribisha na wimbo huu, so utacheza in the background alafu tupate kuingia, au sio? Yes. All right. Sasa there we go. Marema one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watakotaje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. Iteleza baba unaniinua, janitupa wala ujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka, nilipe jema moja moja. Maana hata hii pumzi nayovuta, hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Utampataje mwamba umenifunika, ure wakataya. Cause I know that you got me where you got me. Welcome back once again. Kumbuka ni Kesha na BHB right here on both stations. Biblia husema broadcasting together with 90.7 Truth FM. And right about now, mie najulikana kama Sammy Boy, just about to sign out. Tukiwa na mwenzangu hapa hivi DJ Teros. Tulikuwa tunajikumbusha now that Mungu ashajibu. Ni vizuri tujikumbushe kama the one of the 10 lepers. Yes. Baada ya kuona ile healing imefanyika, akaamua kurudi back na akasema asante. Ule moja. Yes. So be the one. Yes. Not among the nine. Yani tuna encourage watu that yani kwa huyo moja. Usifuate Mbogi. Sikuchoche pale pia. Hapana. Achana na Mbogi. Kuna wale pia unapata labda kwa hii mwaka, yes, labda vitu hazijawafungukia venye pia Emma akiombea ni watu aki-encourage pia watu. Mwaka ndio hii inaisha. CV. Kampuni zote zinajua CV yako but hauitwi pale. Ama yule mama ambaye anafunga nini njugu. Unabai njugu, unapatana na CV yako. Ama kwa nyama kwa buchari. CV yako ndio inakuangalia. Unashindwa, hii ni max yangu. Unashindwa. Posta pale pia wanatumia house to rent.
hii side nyingine ni wewe bado. Vitu Bro. vitu Inafaa tutoke tuende. niko baya, lakini tuna encourage yani watu. Yani hata bado ukipitia hizo zote yani kuwa ule moja. Yes. Na pia I think ukiprayia pia watu yani venye pia Emma alikuwa anasema if ukiona neighbor yako mali apartment unaishi. Siku hizi sijui watu mbona waziiti ploti. Waziita apartment. Kama apartment mahali unaishi pale. Yes. Labda rafiki yako pale yani pale anabarikiwa. CV ndio hiyo yake anapenya visa pale amejaribu anapenya. Wewe usi give up. Jua Mungu ako hiyo area yani. Ako zone sasa. Ako labda first floor. Unajua unaishi fourth floor anakuja tu sasa hivi. Ndivyo hivyo. Yes, so tuendelee kushukuru mtu. Watu wangu wa Msamiati pia wamefika pale. Yes. Tafakari wale wanakuacha na tafakari hayo. Hapa ni kwema tu. Wacha wakaribie mic. Mambo yao pale yani. Kwema hapo. Hapo jaribika jambo Unajua nataka kuwasalimu. Alamsiki. Ndio usiku hiyo sasa. Hapa pale. Amesema ni usiku. Na tuko asubuhi. Ni usiku sababu unaenda kulala Terots. Sema Binuru. Binuru okay. Binuru. Tutashika hiyo. Na hiyo tumeandika, tumekram. Hiyo tumekram. Tutaitumia mpaka wajue. Anza tena. Nimesema alamsiki. Binuru. Ni salamu ya usiku. Okay. Mnaagana. Ndio good night hiyo sasa. Hiyo sasa tumeweza kusema good night. Unasema good night too. Wakati tumeenda kulala. Sasa hivi tusema good night. Shida ni wanga tujibu. Hiyo ndio shida, huwa tujibu. Ama boys wanaambiana good night kweli. Kesho. Kwanza. Haya, hao wanaoingia sasa. Unajua wanasema to save the best. Yes. The last. Last ndio hii sasa. Ndio best sasa. Okay. Kamuks na Wanduks. Sikia hizo mistari. Mambo yao. Tunawacha na haya. Hayo ni misamiati. Kamuks, Wanduks. Tuseme nini zaidi hapo? Hatuna la kusema. Kwa hivyo yule msikilizaji anayezidi kufuatilia live atarajie nini in the next session? Unajua bado theme ni ile ya Thanksgiving. Sasa yetu ni ile testimonies. Alright. Kwamba msikilizaji amefanywa kitu ako na shukrani ni ile ushuhuda. Unajua ni muhimu pia sana kufanywa kitu ili kusema asante. Yaani uliomba sana ukafanyika. Alafu unaenda ukiendanga tu hivyo. Mzungumzia mambo ya the leper. Yes. Kwamba waliponywa 10 lakini wale 9 walienda tu. Yes. Si lazima. Ukiomba kitu ifanyike ni vizuri kurudi kuambia Mungu like nilikuomba nikasubiri na ukatenda. Nashukuru. Ndivyo hivyo. Alright. Haya sasa unawacha na misemeti gani ndugu yangu? Maanake tunaondoka sasa. Tunaenda kubinuru. Ni Binuru. Na hiyo ya kwanza ndio useme Binuru. Alamsiki. Haya Binuru hiyo. Tuachi hapo. Haya tunaacha kwa mikono mizuri yake Kamoko Monica pamoja na wandukuzi wa nyama tayari kuweza kuchukua usukani. Kwa hivyo zidi kutegea papa hapa ukizidi kufuatilia live pale hivyo kwenye Biblia kusema broadcasting, na kumbuka hashtag ni Kesha na BHB. Hadi wakati mwingine, baraka tele na Binuru.